Tuelekee katika Bunge la Taifa ambapo kuna hoja inayoendelea kuhusiana na kuundwa kwa baraza la Kiswahili. Tunaarifiwa kwamba wabunge pia huko wanajitahidi kuzungumza Kiswahili leo. Hebu tusikize. Kwa mfano, tunahitaji usanifishwe na tukitengeneza baraza la Kiswahili katika Kenya, itaweza kushughulikia mambo mengine yenye hazijatambuliwa katika Kenya. Nimesikiza kwa umakini vile mheshimiwa Ada amepigia debe. Nimesikia pia vile wabunge wenzangu wamechangia. Ni kumaanisha ya kwamba ni wakati ni sasa ni wakati ambapo tunaweza kuishikilia kuipeleka kwa sasa imefika wakati ambapo tunaitaka kuiweka Kiswahili kiwango kingine. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, nataka tu kumpa Adan kongole na kuunga mkono na kuwasi wabunge wenzangu tuiunge mkono mswada ndio Kiswahili iende mbele. Asante sana Bi Speaker. Asante. Tutampa nafasi hii kwa mbunge wa Sigor, Peter Locha Kapong. Asante sana mheshimiwa speaker kwa nafasi hii. Na nataka niseme ya kwamba ya mara ya kwanza nataka niunge mkono hoja hii ya kubuniwa kwa baraza la Kiswahili la Kenya ambayo imeletwa na mwenzetu mheshimiwa Yusuf Hassan, mbunge wa Kamkunji. Mheshimiwa speaker, niruhusu kabla sijaendelea na hoja hii, kwa sababu nafasi hii nimeipata mara ya kwanza katika bunge hili la 13 la kitaifa, niruhusu mheshimiwa speaker niwashukuru watu wangu wa eneo bunge la Sigor kwa kuweza kunichagua kwa mara ya pili kufuatana, na sasa nimepata nafasi ya kuwahudumia kwa mara ya pili katika bunge hili la kitaifa. Kwa hivyo nataka ni washukuru wote ambao waliniunga mkono, wote ambao walinipigia kura, na watu wazuri wote wa eneo bunge la Sigor kwa kuweza kuweka historia na kuweza kunichagua kwa mara ya pili, jambo ambalo halijawahi kufanyika kwa miaka 35 ambayo imepita. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ni historia, na nataka niwaahidi ya kwamba ile kazi nzuri ambayo tulikuwa tumeanzisha tutaendeleza wakati huu, na tutaendeleza hiyo kazi muhula huu ama kipindi hiki cha miaka mitano ambayo mimi niko katika bunge hili kuwakilisha watu wangu wa eneo bunge la Sigor. So nataka niseme asante sana kwa nafasi hiyo. Kurudi kwa hoja hii, mheshimiwa speaker, nataka niseme hivi kwamba Kiswahili inatambulika katika katiba yetu kama ni lugha ya kitaifa. Na kwa hivyo nafikiri tulikuwa hata tumechelewa kubuni baraza hili ambalo litakuwa linashughulika na kuweka mikakati, kubuni sera na kuweza pia kuweka utaratibu ya kuendeleza lugha hii ya Kiswahili kwa ajili ya watu wetu. Unajua kwamba lugha ni muhimu katika jamii yoyote, na lugha inavyokuzwa inasaidia sana kuunganisha jamii, inaunganisha jamii, hata inaendeleza mambo ya biashara. Na jambo la muhimu kwamba wakati baraza hili litakuwa linaweka mikakati ya kuweza kuendeleza Kiswahili katika jamhuri yetu ya Kenya, inakuwa kwamba sasa watu wengi watakuwa wanaelewana
na kutakuwa na maelewano, kwa sababu lengo kubwa ya lugha yoyote ni ili wale ambao wanatumia lugha ile waweze kuwasiliana na kuelewana. Kwa hivyo nataka niseme kwamba kama tutakuwa na baraza ambayo kazi yake itakuwa ni kushughulikia kujua ya kwamba watu wengi katika Kenya hii vile ambavyo inawezekana wanaweza kuelewa na kuongea na kuwasiliana katika lugha ya Kiswahili, itakuwa ni jambo la muhimu na itakuwa ni kwa manufaa ya sisi wote kama watu wa Kenya. Najua ya kwamba sisi karibu wote katika jumba hili, wakati ambapo tunaomba kura, wakati ambapo tunatembea na kukutana na watu wetu pale vijijini, lugha ile tunatumia wengi wetu ni lugha ya Kiswahili. Kuomba ile kura na kuweza kuwasiliana na wao na kuweza kuwa hata kuwasilisha hoja zetu, tunatumianga kila wakati lugha ya Kiswahili. Na ndio nasema ya kwamba lugha hii ya Kiswahili ni lugha muhimu, kwa sababu inafanya watu wetu waelewe ni nini hasa tunachowaambia. So nataka niseme ya kwamba ni muhimu sana. Ndio maana nataka nishukuru Mheshimiwa Yusuf Hassan kwa kuleta hoja hii na niposa naunga mkono. Jambo lingine, lugha hii ya Kiswahili ni lugha ambayo inaunganisha watu wa Afrika ya Mashariki. Na wakati watu wa Afrika ya Mashariki wanapounganika, pia hata biashara inakuwa ni rahisi kufanya kati ya sisi wa Kenya na majirani zetu ambao tuko nao katika kanda hili la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Speaker, umesikia kwamba watu wengi hata hapa wanasema lugha hii ni ngumu, kwa sababu ile Kiswahili ambayo tumezoea pale nje tukiwa tunaomba kura, tukiwa tunawasiliana pale nje, ni lugha ambayo watu wanaamini sana si lugha sanifu ya Kiswahili. Kwa hivyo wakati sasa tunakuja katika bunge hili na tuseme sasa ni wakati wa Kiswahili na itabidi tuongee lugha sanifu, kidogo inaleta tatanishi na watu wengi wanataka kusema kwamba lugha sasa hii ni ngumu. Ndio sababu hata kubwa zaidi ya kusema kwamba lazima sasa kupitia kwa hoja hii tuweze kubuni baraza hili la kitaifa ili wale ambao watapatiwa ile nafasi waweze kuendelesha lugha hii ili sisi wote tufike nafasi ama tuwe na nafasi ya kuweza kujifunza vizuri ili tuweze kuwasiliana na watu wetu kwa njia ambayo inatakikana na zaidi. So nataka nisema kwamba wale ambao tunawakilisha katika jumba hili la kitaifa ama katika bunge hili, wengi tunapowasiliana wao tunawasiliana na wao kwa lugha ya Kiswahili. Na kwa hivyo tukiendeleza lugha ya Kiswahili katika taifa hili, tutakuwa tunawaleta wote karibu kabisa ili iwe kwa karibu tunaweza kuwasiliana nao kwa lugha ambayo wanaelewa. Kwa sababu ikiwa watu wataelezwa maneno, wataelezwa hata mikakati ya serikali, wataelezwa sera za hata mipango na sera za serikali kwa lugha ambayo wanaelewa, itakuwa ni rahisi sana hata hawa waweze kuunga mkono. So kwa hivyo nataka nisema kwamba kwa vile hata wenzetu majirani wetu mainchi majirani zetu tayari wamebuni hili baraza, nafikiri ni sisi ni kama kidogo tukaribu.